imani zimwe Bwana asifiwe hanyuma tuongee kushimira imani kugira kandi tunamshukuru kwa mara nyingine tena Mungu buko na vivuze nitwa Nahimana Onesime kama nilivyo sema tayari jina langu ni Nahimana Onesime hanyuma ndumwe mwa wakozi b'Imana ba FPCT USA ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu katika Light Mission Pentecost Church katika Marekani. Hanyuma kabadimo katika hali ya Ruguru niko mashariki ya kaskazini. Mburaru kuhari ya kule kaskazini kurubiwe wa Canada kwenye mpaka wa Canada mugabo tukawatugize akarere ka Ohio na tuko kwenye lile jimbo la Ohio au kanda ya Ohio. None rero tugira ubundukani kongera gukoranira hamwe tumepewa neema ili tuweze kusanyika katika siku ugira ngo dusangira majambo ya imani ili tuweze kuchangia maneno ya Mungu uko nicho chatuzanye kwa sababu ndicho kilichotuleta ugira ngo tukumbwe majambo y'ubugingo ili tuweze kusikia maneno ya uzima ane majambo y'ubugingo hayo maneno ya uzima niyo adufasha kugira ngo tubandanye urugendo ndio maneno yanayotusaidia ili tuweze kuendelea safari yetu uko tutazi urugendo rwacu ruzohera jyari kwa sababu hatujui safari yetu itaitimika kandi ruracyabandanya na bado tunaendelea na safari kandi muruko kubandanya wakati tunaendelea na safari hali ni ngukura nyinshi kuna dhoruba nyingi n'ibihuhusi byinshi na kuna ni mawimbi mengi bituma umuntu kumbure bigenda bigorana ayo yote yanasababisha kwa mwanadamu yamletee shida ariko kandi lakini vile vile hiyo tulikuwa na Mungu Yesu Kristo wakati tuko na Bwana wetu Yesu Kristo tunapata ushindi maana habitu hilo cha Bwana apewe sifa kwa gomba tuangalie ufatilo wacu tunataka tuangalie neno la msingi Yesu ni shengero Yesu na kanisa anza piba na chane chane mwi inyizere ni shengero ya mbele takwenda hasa hasa mtaingia ndani zaidi kuhusu imani ya kanisa la zamani. Kyose hilo ya mbele kanisa hilo la zamani nikyo mushuzo watu wake ndilo limbuko la sisi kizazi cha leo. Kuko baria kwa sababu wale ni wabaki utuma biza ndio wale upokewa injili njema hali mungu utuma biza hiyo injili njema bushwara na mwisi yose ikaenea dunia nzima hali mauma za bushwara na mwisi yose wakati injili hiyo ilienea hala nduwasi chike kwa gilaga kiza watu waliendelea kupokea wokovu baki irumami Yesu mkubu kiza wao wakampokea Bwana wetu Yesu Kristo kama wokovu wao hiyo mbuto hiyo mbegu niyo ya sisi kukutano yu musu kulitwebe ndiyo hiyo tufikia sisi hapa hiyo kulikia ni akaise kama unafuata mambo ya liopita inyuma iki njela cha kabili karne kabla ya karne ya pili ishe ilo kate lido hoka mumyize lelo Kristo kanisa lilikwenda linakwenda lilikwenda na udhaifu hanyuma liko kani pamoja na hayo muringa shengero nyenye katika kanisa hilo hali abantu murao washiki kubandanya muri uwo murongo nyene w'imyizerero Kristo kuna wale ambao walifuata ile imani ya Kikristo kubandanya mu kijana cha 15 kuendelea ile karne ya 15 mu kijana cha 19 katika karne ya 19 no kuvuga ubutumwa bwongera kwa kumutana injili ikaanza kuwa kamoto tena mbwebu yera yongera supa mwishengero y'Imana Roho Mtakatifu akamwaga ndani ya kanisa hanyuma ubutumwa bwongera kushwara rubugira kandi neno la Mungu likaendea kwa mara nyingine kandi musisingome zizida sana na ikaja na nguvu isiyokuwa ya kawaida naona leo leka tutangulie kwa Waebrayo tutaanza katika kile kitabu cha Waebrayo 13 Waebrayo sura 13 kumlongo 8 katika ule mstari wa 8 ndio tusanga hayo majambo atuende ufuatilo ndipo tutaona haya maneno ambayo yatakuwa ni msingi wa kumbule imani tukundi yetu labana nyakato iko kila mtu siga mwanya wewe bini mikogwa biza kuuza na Mungu akitujalia tutaendelea na madogo Waebrayo 13 Waebrania sura 13 kumlongo 8 ndio mlongo nyene ule mstari wa 8 tu tunasoma mwizina ya Yesu Kristo nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo muko yararejo. Noyo munsi ni kwari ni kwazo kwamaho ibihe bidashira. Yesu Kristo ni yeye yule jana leo na hata milele. Amen. Imani hapo chuo hiyo.
Bwana apewe sifa. Ibya Yesu tusanga tuizi cyane. Mambo ya Yesu tunayafahamu sana walio wengi. Yaje arumukiza. Alikuja kama mwokozi. Yaje arumuchunguzi. Alikuja kama mkombozi. Kugira ngo abantu bose bamwize. Ili watu wote waamini. Kandi Biblia ilivuga neza. Na Biblia inasema vizuri. Kwa kukuru kundi imani yakunza bari mwizi. Kwa sababu upendo Mungu aliyopenda. Aliyo watu itangu mwana wayo ukinege. Ndio sababisha na mtoa mwanae wa pekee. Bwana tusaidie. Iyo wize yumwami Yesu. Kama wewe unamkubali huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Tatibwa mubanza. Uwezo ukahukumiwa. Aliko muta mwize. Lakini yule asiye muamini. Aratibwa mubanza. Amehukumiwa tayari. Naona neno huyu Yesu. Huyu Yesu Kristo. Tahinduka. Yeye habadiliki. Kana inaburika. Yeye habadiliki badiliki. Uko yarari. Alipokuwa jana. Nuyu musi. Hata leo. Na atakavyokuwa milele. Huyu Yesu, huyu Yesu, Mungu aliyokuzaga mwisi. Katika maandalizi ya kuja hapa duniani. Aliyo mtu mwiyamwibangi, wewe jamuitangie. Kuna mtu ambaye alimtangulia. Ni Yohana Mbatizi. Yohana Mbatizaji. Huko Biblia ilivuga. Kama vile Biblia inavyosema. Yohana Mbatizi. Yohana Mbatizaji. Aramwitangira. Alimtangulia. Kani ni ufatiro. Na ndio msingi. Kwitumwa. Msingi wa Warumi kwema ya kukukumba, kwema ya kukukumba, kukubali kuva kukumba, imani utokana na matendo, kusikia abaroma chumi chumi nilui Warumi sura kumi na mstari wa kumi na saba binufashe kwema ya kukukumba kukutana kwa ya Kristo. Imani utokana na kusikia. Ikituma nangu nyo chamo ni kuwe hiki. Kwa nini nimesema hilo neno? Yohana alipomugaragwa. Yohana alipokuwa pale kwenye nyikani. Yarasemeleye. Alitoa kwa sauti kubwa. Azimaza kusemelela. Wakati alitoa kwa sauti kubwa. Hanyuma hali ya mumichunga na rimi sagara. Kwenye kando kando ya mji. Jomu Uyuda. Katika Uyahudi. Bumba Uyuda semelela. Waisikia huyo mtu akipiga kelele. Uyo mtu kwa doro mani kubeliki. Kwa nini uyo mtu anapiga kelele? Abantu rero bashokomanga bacabaza kuraba uyo mtu waliwe. Watu wakawa na hamu ya kuja kumwangalia uyo mtu ni nani. Amaze kuwaona. Wakati alipowaona. Ijambo jimaitukira ngo yasemerera mwihane kukugambi mimi na buriha. Neno la Mungu linasema kwamba alikuwa akisema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbingu ukaribu. Abayuda na Mafarisayo. Wayahudi na wa Mafarisayo. Yari migwi ndio vilikuwa vikundi vikome chane mu Buyuda ndicho kile kilikuwa kikundi ambacho kilikuwa ni kikubwa katika Uyahudi. Hanyuma iyo migwi ikiza ishokomanga yumva iyo twija Yohana Mubatizi, hizo vikundi vikaja vikamsogelea ili wasikie kile ambacho anasema Yohana Mbatizaji. Akawaambia ati akawaambia kwamba mwihane tubuni kukubwa mbima na uri hapa kwa sababu farma mbingu karibu. Abantu rero hao watu ndio harimo ba Petro walikuwemo miongoni mwa akina Petro ba Yohana barimo akina Yohana sija numaza sisi mnazi bizari mwenyewe wale mitume 12 walikuwemo bumba ijojwi wakasikia sauti harimo batawaraza wakaja na basirikare baraje na wanajeshi wakaja na watoza kodi baraje hata wale watoza ushuru wakaja na wanani baraje hata wengine wakaja nuko harimo rero bagomba kubatirizwa wakaja ili waweze kubatizwa. Ko yaseme dali hapo yuruzi Yordani kwa sababu alikuwa akipiga kelele akiwa kando kando katika mto wa Yordani. Hanyuma leo bantu hao watu bioneka yuko wako bakubatizwa batihanye. Hao watu walikuwa eti wabatizwe bila kutubu kwanza. Nicho kitumaja mli Mathayo. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo. Jambo litugira ngo. Neno la Mungu linatuambia kwamba. Yabake mwa na binzoka mwe. Waambia enyi watoto wa nyoka. Ninde ya maburi ye. Nani aliyewaambia? Mungu brake buzozo. Ukimbia hukumu inayokuja. Mwami mbuto. Zaeni matunda. Mikwiranye no kwihana. Inayolingana na maana. Ijo jambo rero. Neno hilo. Riba inkomoko. Ikawa ndiyo chanzo. Ya chaba Petro. Akina Petro. Ba Yohana. Akina
wengine wale mitunga moto wafahamu baremera wakakubali nuko hanyuma barabatirizwa wakakubali kubatizwa bamaze kubatirizwa alipobatizwa umuzo wa Yesu kuturashika ujio wa Yesu ukafika hanyuma nawe abwaja jambo nyene Yesu naye akaja na nena lile lile neno ni hana ikukugami biwe na buha Yesu tumbuni kwa sababu ufalme wa Mungu karibu hanyuma rero murugo buryo wakati huo kubera bakija ndumwe zari zamaze kubatizwa kwa sababu mitume leo walikuwa wameshabatizwa Yesu achatora murimo Yesu akachagua miongoni mwao hizo ndumwa hao mitume zitokwa ziba 12 wakachaguliwa watu wa 12 Yesu ni Mathayo 10 ukisoma katika Mathayo 10 maana miongoni hagati katika ile misali ya katikati wasanga na mazina yao utawakuta hata majina yao ndio watoranishwe Yesu alipochaguliwa nukupuga leo na Yesu wakafundishwa na Yesu hiyo tuone ilikuwa ni mitangaza takoreka tukiangalia matendo na maajabu na miujiza iliyotendeka pitia kuri Yesu yaliyopitia katika njia ya Yesu hizo ndumwa bali kwa na Yesu hao mitume walikuwa na Yesu unaona pia wapi atingie kupa aliwaambia kwamba anakwenda kufa aha nyuma kumsikia kama tuzozuka na siku ya tatu nitafufuka nani namwe mzoberi jambo na tukushingirida yeye mtakuwa mashahidi wa ku mashahidi wa kushuhudia amaze gupa wakati alikufa amaze kuzuka wakati alifufuka abahaja ategeko akawapa ile amri mugende mahanga yose nendeni katika mataifa yote mugende mutuma mwiza kubare mwe bose mtangaze injili katika viumbe vyote atakayaamini yongera batizwe na batizwe mwizi na jada katika jina la Baba ni mwana na mwana ni jambo mwiza na Roho Mtakatifu Amen. Amen. Iyo niyo nkomoko y'isengero rya mbere. Iyo ndicho chanzo cha kanisa la kwanza. Niki kicakurikiye mu rugo buryo. Kitu gani ambacho kilifuata wakati huo? Yesu namaze kuwasezera. Yesu alipowaga, urabizi kwa basezera ati mugume Yerusalemu. Aliwaga akamwambia kwanza mbaki Yerusalemu. Hanyuma murorere isezerano. Musubiri huko ahadi. Hanyuma iyo sezerano nijia washikako ahadi wa ikisha wafikia hazo ikini kitu kina sangu utakuja kitu kitukio lingine ambalo sio la kawaida yusomi ya mjabu kwenye nomba kia nite chabane cha kabiri ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ya pili tunasanga hayo majambo tunayakuta hayo maneno tunachaga kuna kugira kutuzika mungu haji tunakuenda kukatakata ili tuweze kutunza munda none leo Sasa basi isezerano rimaze kushikako bashikako ahadi ilipowafikia wale mitume leo tukomba tutangulie ipo tunataka kuanzia isengero ya mbele ya Kristo isengero ya mbele kanisa lilipoanzia pale garantwe ni wiki kanisa lilikuwa kitu gani kilikuwa kina hiyo isengero kanisa hilo baba ni wasaki tena na milongo mili wale ambao walikuwa kwenye 120 karibu ni hizo ndumwa wakiomba wale mitume baki walipata roho nguvu za Roho Mtakatifu uko ushozi kaambia muyera nguvu za Roho Mtakatifu niko gatunye ndicho zilisababisha umwilo waka moto ukawaka umaze kwaka moto ulipowaka ubutume ukangura msingu kwa mungu na sana injili ikawa inahubiriwa kwa hali sio kwa Roho Mtakatifu au mkiwaza cha Yesu akawa akamrudilia Yesu kuko Yesu ndiye amaze kutuzwa mwisho sababu Yesu alikuwa ameshapandishwa mbele muyera sikara na nanizo ndumwa Roho Mtakatifu kabaki na kitu atakuwa kuachanira akawa na wachochea asemerwa mtume giza akueleza injili abantu barihana watu wakatubu abantu barakizwa watu wakaokoka vitanga za mimi nyetu vinakoleka maajabu na ishara vikaonekana itakuwa ni ndumwa Matendo ya Mitume ikicha cha kane Matendo ya Mitume sura 4 turahera ku murongo tutaanza mstari ikicha cha kane turahera teka duhere haja ikicha cha kabiri ku murongo 37 Tuanze ile sura ya 2 na mstari wa 37. Bobi isi ivyo bibatumita mu mitima baba za Petro nizini ndumwe bati bagabene data. Mbega tugire gute? Petro arabishura ati ni mwihara umuntu wese muri mwebwe abatizwa mu izina rya Yesu Kristo.
Bone kwa liku tahajani. Kani mzo wakimbaji mjavire, aliyompe muyera. Kukwisezerano aliyanyu, kandi aliyabana banyu. N'abayikure bose, n'abazohamagarwa bose, n'umwami Imana yacu, Imana ihabwe icyubahiro cyane. Waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Amen. Amen. Umuriro uratse, moto ukawaka, batangwe kuvuga ubutumwa n'ikomeze, wakaeleza injili kwa nguvu kubwa, yami kwa ibiri vile vikundi viwili, Abayuda na Mafarisayo, wale Wayahudi na Mafarisayo, Abasadukayo na Mafarisayo, wale Wafarisayo na Wasadukayo, batangwa kuhiga izo ntumwa, wakaanza kuwinda wale mitume kugira ngo babazirize bareke kuvuga izina rya Yesu Kristo, ili wapoteze wasieneze injili. Ariko kubera bado umuriro wari wamaze kwaka, kwa sababu moto ulikuwa umeshawaka, wewe mwira bananye kubacanira, Roho Mtakatifu akaendelea kuchochea, amaze kubacanira hata ni wachochea bananye bakuvuga ubutumwa bwiza, akaendelea kutoa injili njema, bananye bakora ibitangaza, bakatenda maajabu na miujiza. Ninadhani kwa hiyo sura haja igihe bakiza cha kirema, ukisoma pale ambapo walimponyesha yule mlevavu, basi siku cha kirema imbere ya rusengero, walipofika mbele ya kanisa kwa akabaraba yule mlevavu, akawaangalia Petro, amkirati Petro akamwambia, wewe na pesa ni sababu dufista, sisi hatuna fedha na pesa, ali kicho tuko bado kwengi hiki, lakini kile tutakachokupa ni hiki, jina la Yesu Kristo mwenye Nazareti, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, haguruka ukiende, simama uende. Akokanya nyene, wakati huo huo hicho kirema, huyo mlemavu kicha kirahaguruka, akasimama, kiingira mu rusengero, akaingia ndani ya kanisa, atamba akiwa na rutarika, akaruka anezerewe, akiwa amefurahi. Yami kwinyene vile vikundi aho mu rusengero batamwa n'ubwoba kwibaye, wale watu walikuwa ndani ya hekalu wakawa na hofu kwa yale ambayo yametendeka, alitwiga miguu ya Mafarisayo na Wasadukayo, lakini zile Filipo na Wasadukayo na Yohana wakamwambia Petro na Yohana, itwao mjite kufuki sina ya Yesu, hatukuwa kataza kusema neno la Yesu, kukimu maandanya mko hivi, kwa nini mnaendelea kufanya hayo, kumikora kumambu ki, kwa nini, kwa sababu wani mnaatenda hayo, bari ibagira yuko kwa sahau kwamba mwemu yera Roho Mtakatifu ya maza kucharu muliro, Roho Mtakatifu alikuwa mbesha wasa moto, moto ulikuwa umesha waka tayari, na huo moto wa Roho Mtakatifu ni ushora kuzilikwa na gatoya, hauwezi ukazuiliwa hata kidogo. Barababu ha wakawafunga kamba, hanyuma barakuita vimoko, wakawapiga viboko, ntimuhirere ngo mwongere mugere kuvuga ubutumwa, wakasema msijaribu tena kueleza injili, nimuvuge ibyita Yesu, msiseme yaliyo ya Yesu, barabazimya, wakawakataza, bamaze kuwarekura, walipowaachilia bagena hiyo hija, wakaenda kwa wakawakuta wanaeleza injili bajimigani, wakafanya mbinu, aba watu tuwagirende, hao watu tuwafanyeje, umwe mulibo mmoja wao yani yarakwikanye ibyagezwe, aliyefuata yale ma torati, ariwe gamariere huyo alikuwa ni gamariere, no kuyise ibyigwa bihambaye, alikuwa ni msomi ambaye alikuwa akawaambia, ili numwe wasatirako haya mambo babu, nawaambia hawa niba vipuye mlibo kusugabo, kama yametoka ndani yao tu muzobihwamika, mtayatuliza, ariko nina babivuye kumana, lakini kama yametoka kwa Mungu na muzokwigira mwiru sana gato wengo mibwamike, hamtaweza kamwe kuwatuliza. Kwa niki ni kwa sababu gani? Nubushozi mwimana, ni uweza wa Mungu, nubushozi mwembe mwye, ni uweza wa Roho Mtakatifu, nubushozi
ahadi nicho nuu munsi twa tugenderako ndio ahadi ambayo tunaitembelea hata siku ya leo shendro kimana kanisa la Bwana libandanya likira ububasha kanisa la Mungu likaendelea kuwa na nguvu kandi uko washa gapu ye hiyo nguvu ilitoka wapi gapu ya mlima Mathayo hiyo nguvu ilitoka katika Mathayo Mathayo 16 mlango wa 18 na mstari wa 18 kuliko huye katika jiwe hilo haleluya kuliko huye katika jiwe hilo usinga kushengero taliweka hekalu kama marembo ikuzimu na milango ya kuzimu na azori nyingiza na katoro itaweza kutikisa hiyo milango amen unaomba tunafisi mushinge tuna msingi wishengero msingi wa kanisa ni huyu Yesu Kristo ni huyu Yesu Kristo ni wahagara ishengero ndiye ambaye alisimamia kanisa ni wahagari kieni ntuma ndiye aliyesimamia mitume kwa mshingo chiwe badala yake wewe muyera Roho Mtakatifu kama mlicho kibanzi akawa katika nafasi hiyo abaye kusunika intuma akawa na wasukuma mitume sivu utume bwiza ili waweze kueneza injili sasa zabandi jaha ili watu waache dhambi ukirango wahindukire ili waweze kubadilika anasema kwamba ajenye mjako zo ni ntumwa matendo ya mitume kani na wundi akakiza kabone rwamwo wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote kwa tayari ndizi na musi yijurya hawa bana bantu kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu wanayopewa na Mungu tupe ukirizwa Mungu kwa sababu sisi kuokolewa kwa Bwana kitu hilo chana Bwana apewe sifa sana mwisi yose katika dunia nzima hawa bantu mihangange watu ambao ni mashuhuri kuishengero tukumbuke katika kanisa tuimuke kuishengero tuhamie katika kanisa kwaonye ishengero ngere jahagaze tuliona jinsi kanisa lilipokuwa limesimama halija mwalimu ni horari njoera chane kuna neno ambalo huwa linanifurahisha sana yosome jenya hanyene mjangu zoni numwa ukisoma hata katika kitabu hiki cha matendo ya mitume kitabu cha 8 nafikiri ni sura ya 8 kumurongo uli ya uhagati kaule mstari wa katika wa 4 wa 4 ni mstari wa 4 jambo jingine tukira ngo neno la Mungu nasema kwamba hiyo jambo likuna kwa ufatilo kwanje kushengero kwa mbele neno hilo huwa linakuwa linamsingi katika bo alikuwa basa bagie lakini wale waliotawanyika bagenda kenda babu kijambo lingima wakaenda huko na huko wakilihubiri neno na Filipo aramanuka jambo kisagara cha Samaria Filipo akateremuka akaingia mji wa Samaria ababenyeshi ta Kristo akawahubiri Kristo abantu benshi na makutano basi mutima kuja Filipo avuga kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo kumbi sekandi babo wenye bimenyeso akora walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa muribo kwa maana pepe kukomeshi muribo kwa sababu miongoni mwao bali binjiwe mwani mwemu sihumani kwa maana pepe sifa ibi chama cha mwemu yera haya matunda ya Roho Mtakatifu yali munume yalikuwa katika mitume jagi sikimazi yalikuwa na faida kubwa ugambe na bandu bara kijijwe kitu cha kwanza watu waliokoka baki na Yesu Kristo kumukiza wao poka Yesu Kristo kama mwokozi wao bara fisini wazo waliokuwa na matatizo ya shida na daimoni walikuwa na pepo nimwemzihumanye na pepo chafu nibimuga na viwete yeye abantu bila bavako hao watu wakaponywa ngumba kitali kitangaza nasikia kwamba silikuwa ni ishara imani haitwa hilo chali Bwana asifiwe kweli kwa nini mwemu yera yali mulimo Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao ndiye alishoboza ndiye alikuwa akiwawezesha wewe tera intege ndiye alikuwa akiwapa nguvu mzee ndio aliyekuwa akiwapa nguvu kani tena
abafarisayo n'abasadukayo abafarisayo n'abasadukayo baguye mu gatengo wastabishika sana kubera kwa nini ibi bitangaza n'ibimenyetso byakoreka ishara na maajabu vilivyotokea ishara watangaje cyane yari washangaza sana aba bantu n'abanduki hawa watu ni wa aina gani ni babandi bagendanye na Yesu ni wale watu ambao amen iyo ngendanye na Yesu wakati kama unatembea na Yesu Yesu Kristo akabamuri wewe Yesu Kristo akiwa ndani yako injosa birashoboka yote yawezekana kanisa la leo shengero judo muse ishengero rya none nicyo dirimo ndavyite mu kibundi guhindagurika kanisa la leo hilo limeingia katika hali ya kubadilika badilika Tuoni shengero rya mbere ryari tagaze neza tumeona kwamba kanisa la mwanzo lilikuwa limesimama imara yarongowe na ushozi bwa mpemu yera lilikuwa linaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu kandi bitangaza n'ibimenyetso byashikira gukoreka ishara na maajabu vilitendeka kandi abantu bo mwisi bararitini watu wa ulimwenguni waliogopa hayo kwa jarangwa na ushozi bwa mpemu ishuru kwa sababu ilikuwa yalionyeshwa nguvu za kutoka mbinguni ishengero rya Pentecoste mwakinogia tugezemo kanisa la Pentecoste katika nyakati hizi anukubuga abantu bose bizera umwami Yesu Kristo kwa wale wote ambao wanamkubali Yesu Kristo hali ngora ni imwe kuna shida moja bali bizera wanakuwa na imani hanyuma wakongera bakapanga baadaye wanatoka katika imani ndabeshe si beshe nimesema uongo au nasema uongo aba Kristo banone wa Kristo wa leo takisubiramo nitarudia tena bali mumnyize leo Kristo wako katika imani ya Kikristo aliko kani wakongera bakapanga lakini pamoja na hao wanachanga wakafuta bila cha mwisi wanachukua yale ya duniani wakongera kanipanga ni Yesu wanayachanga tena na ya Yesu kumisebo Yesu korari tunasikia kwamba Yesu alipokuwa zamani noyo musi ni kweli na leo ndivyo alivyo hali ni patoma na ndivyo atakapokuwa Yesu yarahindagurise Yesu alibadilika Yesu yarahindagurise Yesu alibadilika tunakwenda pamoja kina mama tulikumbwe Yesu alibadilika Yesu yarahindagurise none mikukishengero jano niko yarahindagurika kwa nini kanisa la leo linabadilika kani kifa yuko tuliko tunagenda mwijuru na tunaonekana kwamba tunakwenda mbinguni Biblia mtaishule Yohana katika Biblia sura katika kitabu cha Yohana itungira iti natuambia kwamba na chandu ye hakuna kilicho na jisi kilicho na jisi kisora kuingia mugame bima kuingia ufalme wa mbingu ingia umretakie Yesu Kristo mumukiza kama wewe upokee Yesu Kristo kama mkombozi wako akawa usikibaza mumukingo gacha akawa na nafasi ndani ya maisha yako bizu kulita kibanza ufise mugame bima hakika una nafasi katika ufalme wa mbingu ningonga rero ni lazima nuko tutani kibanza cha Yesu koko utowe nafasi ya Yesu Kristo Paulo akishengro nyimana Paulo akishengro nyimana Paulo akaliambia kanisa la Bwana mwigani maana hawani kuunda eti mfuate nyayo za Mungu kama anavyowapenda nani nasoma mchongereza nilikuwa nasoma katika kiingereza kugango you do not imitate huwezi ukakopia au ukaiga none rero sasa basi ishengero rya none kanisa la leo abakristo bakinogiye tugezeho wakristo wakileo walikuwa wakina makopi fake wako wanachukua makopi ambazo sio za kawaida hani baba kajishirako wanajiweka ndani yao nuko bakapata tuli munzira kuja mwijuru wanasema kwamba tuko katika njia ya kwenda mbinguni bibilia tumetengeneza twiga ni maana kama ni kuna bibilia inatuonyesha kwamba tuige Mungu kama Mungu anapotupenda. Iyo twiganye imana kama tunaiga Mungu. Twatuendelee mu bukombe bwaye. Tunakuwa tumeendelea katika mapenzi yake. Kani Paulo bila ishengero ya Roma. Paulo akamwambia kaniambia kanisa la Roma 12 kumrongo wa mbele. 12 na mstari wa kwanza. Ngo imwishu shaje ni viki gihe. Eti msijifananishe na ya siku hizi. Jamaa duhinduke wose. Lakini tubadilike kweli kweli. Kani Yesu Paulo bila abikorinto nabo. Paulo akamwambia anakuwa ni mpya. Bekana kwa karorero. Ngoja nikupe mfano. Rahabu. Rahabu yali maraya. Aliku
alikuwa ni malaya kandi yakuna kupangisha na alikuwa anapangisha watu icho gihe wakati huo abatasi wa Israeli wale wapelelezi wa Israeli bilice kushika mukisemu mukisagara cha Yeriko walipokaribia kuingia kwenye mji wa Yeriko batu belekwa raha walienda moja kwa moja mpaka kwa kahaba Kwa nini hawakwenda sehemu nyingine? Biko kusikura yuko imana ya ifisi kumbeo na raha. Ndio Mungu alikuwa na mpango na huyo kahaba na sasa. Rahabu yali malaya kwa sababu Rahabu alikuwa ni kahaba. Kwa kila watu wenshi alikuwa anapokea watu wengi. Kwa akira anawapokea. Kwa huko msambwe muzi malaya icharicho. Na kama vile unajua malaya alivyo au kahaba. Hanyuma binti yeliwe wakati waliingia kwake. Alijambo yapuze. Kuna neno alilosema Rahabu. Najua yuko imana ya bahai kigiumu najua kwamba Mungu amewapa hii inchi nsezeranyire nange icho toba na mimi mniambie itakuwa nini bamgira bati wakamwambia kwamba kudu haina kwa sababu umetupa tukalala hapa kwako hani mtu tangi kubami banyu na usitutoka maadui Na hapo tutakugirira neza. Na sisi tutakufanyia vema. Uzokira n'umujyango wako. Utaokoka na familia yako. Alikuwa mbere, lakini mara ya kwanza Rahabu aramye yuko imana itanze icho gihugu. Rahabu akajua kwamba Mungu ametoa hiyo inchi. Igiye kuminwe ya Israeli. Inchi hiyo ingekwenda kwenye mikono ya wana wa Israeli. Batinone leo. Akasema sasa basi. Fatu mugozi. Chukua kamba hanyuma ushire kwenye dirisha nyene uweke kwenye lile dirisha hanyuma uchunde evye alafu uninginize ile kamba twebwe nitwa zunguruka hano sisi tukua tunazunguka zunguka mjini tuzobona kile kimenyezo tutaona ile alama ya kamba kandi nachozoa na hutakuwa lolote muranye mereye ko nzana bana baada tana bani no mjango wanje nikubali nilete familia zangu ati fata bawo lete watu wako Babje yao, wazazi wako, imijango yao, familia yako, na wao, na wako, bashumu, waingie ndani. Hata chwazo, na watakuwa. Bana alichwa hilo cha. Bana pius. Rahabu amenya. Rahabu akajua. Tutakuwa kugani hiki. Rahabu, Rahabu, au pakira, mume yao na yakira bana. Badala ya kuwa wakati alikuwa anapokea watu wengine. Ndio ndio tuko bakira. Sasa kwa kote kuri mitano. Sinajua kama alikuwa akiwapokea na kuandalia vitanda. Akachata kujama na nao. Akaenda kulala nao. Alikuwa suki. Uwe mwanya warahezi. Uwe hiyo nafasi liisha. Kama mirete. Aliacha. Kama hete. Aliacha. Kama mireka. Akaacha. Hili mabigo nuhu mutuwe mbele. Aya ya katoka tachitu kumati. Ina wakituka mojibu ke. Hakuya kumika tena. Hakumana icha. Mwuyuko mbondazi yuku imana ni mahaiki kihugu. Akawa na lile nenda kasema kwa manajua Mungu amewapa hii ichi. Mwonsu ndegeze Siku lipofika Wabushila mumingwa higi hongo Wakati inchi lingia mikodoku wana wa Israel Kutazote za kongo mbote Kutazote zikabomolewa Mwari mkitanga zimana ya kozi Majabu munga liwafanya ni haya Iyo bahaiba tena mawombe Abani iyo bahaiba gwaana Wakati watu wakipigana hata bombe zikitokia Ura wasa angangura Uwa wana nikuteketeza Kina munga mwamura za Siria na ndina hali Nafiki munaona kwenye inchi za Siria na inchi nyingine jinsi na mpokwe Ani mkitanga za tima Lakini Ijanzo ya Mungu Ijanzo ilimu Rahabu Ile nyumba ambayo Rahabu alikuwa ndani yake Nuryango Nuryango iwe Na familia yake yote Bagumamo wakawa ndani yake. Zini nguta zote zikahongoroka. Kuta nyingine zote zikabomolewa. Hanyuma we agumamo amahoro. Yeye akabaki na Amen. Imana ya mari imana. Mungu ni Mungu. Nicho kitumwa iyo tuvuze ko isengero y'Imana hari ahantu bataka gicaga niko ligatakaza. Ndio maana tukisema kwamba kanisa la Mungu kuna mahala ambapo lilipoteza. Isengero lilikuvanga. Kanisa linachanga changa. Aba Kristo wakivanga mufti imana wakagira kivanga mufti isi. Wa Kristo wanajichanga na mambo ya Mungu vile vile wanajichanga na mambo ya dunia. Kanisa haliko kwenye mstari au mwelekeo mzuri. Kwa sababu limechangwa. Biblia ivuga iti. Biblia inasema kwa. Biblia ivanya Efeso. Katika kitabu cha Efeso. Yesu Kristo. Eti Yesu Kristo. Yishita kuishengero. Alijiweka katika kanisa. Kukira mwajese. Ili alitakase. Rive igera. Ili liwe takatifu. Ndika pisa kashema na marawaza. Siwe kuwa na madoa wala. Fuga rile mchile.
watakao pita katika njia hiyo kwa kuna njia pana iliyo nyembamba inzira ntoya nyembamba abazo icamu wale watakao pita kwenye njia nyembamba ni wale watakao mitima yao ni wale ambao mioyo yao itakuwa ni safi kama mbona hao wamempumnye hata kama wakiwa ni kipofu abazo simina mli hiyo nzira hawatapotea katika njia unapenda wewe mwenyewe kasibu fit ukunyere wenye unapenda umesimama wima ndio mchurero njia ya kwenda mbinguni iko imeze ndivyo ilivyo ikene kuangikanya haitakiwi kuwa ni mambo mengine pembeni ufate je mwisi uiti nuko mipange ni tima haitakiwi kuchukua ya duniani na change na ya Mungu kwa sababu huwezi kuingia kitumwa Petro Paulo ndio maana Paulo anaanisha kero ya imani anashauri kanisa la Bwana mlango ulishangilo yera ili liwe kanisa lililo takatifu yerejeshwe takatifu litangira tasemwa kanisa ambalo halina doa na marabaka doa tukiweza uhanduka towe tufikirie juu ya hiyo kidogo ni tukie kuradiza na tunakwenda kumaliza tasubira nitarudia tena Paulo aharudishe ngiro jima Paulo anashauri kanisa la Bwana yele kanako akionyesha kwamba kugira ndo isengero jima nikinjire mu bwami bw'ima ili kanisa la Mungu liingie kwenye falme ya mbingu nuko ile ari yera ni kwa sababu kanisa hilo liwe ni takatifu yejeshwe kanisa ambalo limetakaswa linafisa akasembe ambalo halina hata doa na marabaka na uchafu mwingine mwicho sikizabibaga kutwewe simtiani kwetu sisi node ko mfatamine newe ibintu menga tufisi jurugwacho mbona tunafuata tunapuuza mambo tunachukulia mambo kama mbingu ni yetu mwibaza yuko mwangalizi ashora kuja na mwicho unafikiri kwamba mwangalizi atakupeleka mbinguni pastor wani waweza kusio kuja na mwicho au huyu pastor atakupeleka mbinguni namba sivyo wewe nyene personnel wewe mwenyewe kibinafsi ni wewe uijana wewe ndio unapenda mwenyewe uzore kukimbia hii ntebe imanza na wewe ndio utapita nicho kumuhingamo nicho kumuhingamo cha jioni watwigishije aliyetufundisha yakubwiye ngo atuambia kwamba nicho wajimara tugira ngo neno la Mungu likatuambia mtu wewe ni mukiwe mtu yeye mwenyewe kibinafsi imaso kuikorera umutwaro yatakayobeba mzigo kani ni wazo chimbele ya mateka wenyene na ndiye atakaye pita kwenye hukumu achili kurubanza na atahukumiwa kila kitu yakosa kulingana na matendo yake. Jeo mtakwira bana mimi wanawaambia watu mwana ndakunda nyinyi watoto na wapenzi aliko sishora kwa sababu ni mbele ima lakini sitawatetea mbele za Mungu. Unamwambia madam eh wanamwambia mke wangu ni ndakukula chana nakupenda sana aliko sishora kusababu ni mbele ima lakini sitakutetea mbele za Mungu wewe mwenyewe nyinyi wenyewe je wenyewe personnel mimi mwenyewe nitashora kutimbele intebe imanza mimi ndio nitakuwa mbele ya kitu cha enzi zime onezime wakose mimi fanya haya na yale cha mruhani nenda kwenye upande huo onezime onezime wakose mimi fanya haya na yale cha mruhani ingia katika upande huo kuka wewe mwenyewe ugawe wewe mwenyewe nitaje wenyewe ugawe na mimi mwenyewe
tusikamate mambo ya upuuzi katika njia ya kwenda mbinguni. Sasa basi, ishengero jambere jari rongo na mwemu yera. Kanisa la zamani likuwa likiongozwa na Roho Mtakatifu. Ishengero jano ni rongo na mwemu yera. Kanisa la leo linaongozwa na Roho Mtakatifu. Hali kwa kila likagiri biwazo kwa kupanga. Kanisa hilo leo linakuwa na matatizo ya kuchanganya. Jara panze. Kanisa limechanganya. Umare niyo limase kupanga. Kanisa likisha changa. Bakule kupango, Yesu na bangwa. Anasema kwamba Yesu huwa hachangwi na vitu vingine. Siko maromo nini? Yesu unaimba. Yesu hachafanyi, hachanganywi. Mwe Yesu nafanga fanga. Siko. Sindivyo ilivyo. Yesu hachanganywi. Yesu nafanga. Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule. Wala habadilika hata kidogo. Tahinduka na kama. Na hatobadilika hata kidogo. Nazo upige la hinduka na limwe. Na ndio maana sisi kama wa Kristo, nicho kituma kama Kristo, yafaa tusimame kwenye msingi wa imani ya Kikristo. Ni jinsi kuja mtu hakalale kumshinge wa Kristo ili tuweze kuingia mbinguni bila matatizo. Kila mtu injile mwinjuru atangora. Pasipo hivyo atali uko nao tuko tunakwenda jehanamu. Ingawa tuliko tunagenda mumuliro. Ndakisubira mu kirundi. Nitarudia kwa kironde. Nimba tugenda murugo buryo. Kama tunaenenda katika njia hiyo. Tunapanga, tunachanga kutuja mwini kihonomo na wakitikwa wa Kristo. Tunakwenda jehanamu hata kama tunaitwa ni wa Kristo. The young boys, do you understand what I'm saying? Mama hugu mumuru mfa chotu kwa tunafuga. Kila taa huli say no. Kiruvi kana chaga. Ndi mwini Kansas. Wakati ni koko Kansas. Mwini kwa kata anda tu. Mwezi wa sita. Hara wa yugu kwe. Kulipitika shiri ya harusi. Matakurari msafinga haba baramuzi chana. Kwa ya mwini mwini. Nafikiri kwa ya weka wapu mwini mwini. Kijana moja na. Okay. Erike, jina lake Eriko. Iberi, imisa ya wae mjiza. Ibada ilikuwa nzuri. Hanyuma hake ze mwini saro. Wakati wafiru mwusi mkuru. Wakati nifika kwenye ukumbi wako ndani ya ukumbi. Ibi nubjara wae bibi. Mambo ya likuwa mabaya. Nilishidwa kufumilia. Nara tara nani kuina ngawa nilikuwa ni mgeni naho na mushitsi nilitomboka narashwa ya chane nikasema harusi ya Kristo haijawa hivyo nabuze ubukwe bigi Kristo kikutekeleza kugenda huko bamwe tisema baba harusi akifuga baba fuga baada na baranuma wengine wakanyamaza. Tumechanganya changanya mambo ya dunia na kuyaingiza ndani ya kanisa. Twala kwanza hivi ndivyo mwisi tutinjiza mshengero. Ndio baba usiku na tuliko tuanduze shengero. Maana yake tunachafua kanisa. None ugogami tuhaifugenye mwana ugari. Huo ufalme ambao tunaingia ni ufalme wa aina gani? Ikikwile lero. Lilipo sasa. Kebando rugingo gao. Badilisha maisha yako. Hindro rugingo gawe. Badili maisha yako. Ukukono tibere imana. Uwe tumwema mbele za Mungu. Mungu yongera Yesu Kristo yongera mshingiri naye. Ili Yesu Kristo akushuhudie. Kuko tukitegura kuja mwisho. Ili tuweze kujana na kwenda mbinguni. Ni juru ni imani. Mbingu ni ya Mungu. Kani sikufu kandagirayo. Na sio kila mtu ataingia. Tutengenezwa kulinganira. Na lazima tupiganie mbingu. Kani tuwecheshwe. Na tukiwa ni watakatifu. Namba ye umutimu tanchiru rubanzi. Nikiwa na moyo ambao haunikatisha wewe. Namba ye umutimu takuchiru rubanzi. Ukiwa umevaa moyo ambao haukukatisha wewe. Iyo mibayuko. Kama imekuwa hivyo. Tuzorenge mwa tulangula kwa haiwa pepea kusimungu. Tutakwenda mbinguni na urahisi sana. Imani habi tiba hilo cha. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu. Wewe yarashimwe. Roho Mtakatifu asifiwe. Aguma tubulira ukumosi kumosi. Kwa sababu Roho Mtakatifu anatuonya siku baada ya siku. Naye majambo ya imani, naye maneno ya Mungu. Wewe usitukusibali duheza hili. Uliwasikia Mungu awabariki. Amen. Amen.